taarifa kuu za Sema na Citizen, karibu tena. Idadi ya wasichana wanaoozwa mapema au kupashwa tohara imepungua kwa kiwango kikubwa katika kijiji cha Serewo, kaunti ya Pokot, magharibi. Hii ni kufuatia juhudi za mashirika mbalimbali ya kijamii pamoja na kuhakikisha kwa wasichana wanapata mafunzo kuhusu haki zao na mbinu za kujiepusha na dhuluma. Collins Shitebai anaarifu zaidi. Katika maeneo ya ufugaji, elimu ya mtoto wa kike imekuwa hafifu. Hii ni kutokana na mila na tamaduni zilizopitwa na wakati ambazo mnyimo mwanamke haki. Labda ni kwa sababu wengi hawafahamu haki zao. Makofi kwao. Katika shule ya Serewo, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot, magharibi, zaidi ya wasichana 500 wamehitimu baada ya kupata mafunzo kuhusu haki zao, ikiwemo haki ya kupata elimu pamoja na jinsi ya kujiepusha na dhuluma za kijinsia. Itasaidia sana wanafunzi wetu kwa mambo ya maendeleo ya anti-FGM na mambo ya early marriages. Watoto wetu wataweza kuepukana na majanga kama haya. Tumefocus kwa wanafunzi ambao ni wadogo kwa sababu hawa ndio wanakuwa vulnerable kwa hizi mila ambazo zilizopitwa na wakati. Sasa ndio tukaona tuanze kwa hao mapema, wapate knowledge, wapate elimu kuwa ukeketaji ni mbaya na kuoleka mapema pia ni mbaya. Wanafaa kusoma, wamalize masomo yao. Maafisa wa serikali eneo hili wanasema kufuatia mafunzo hayo, visa vya tohara na ndoa za mapema kwa watoto wa kike vimepungua kwa kiwango kikubwa na kusisimua elimu ya mtoto wa kike. Kwa wasasi ambayo wanashiriki na mambo ya FGM na early marriages, nataka kuambia hawa saa hii hakuna nafasi hii kwa hii sehemu. Hiyo nafasi ilisha, hakuna kama sisi wa tumekataa hiyo maneno kama watawala wa area hii. Shirika la Last Mile for Development linaendesha mradi huu ili kuhakikisha waathiriwa visa hivyo wanapata nafasi kwenye shule baada ya kuokolewa kutoka kwa mikono ya husika wa mila potovu. Okay, challenges ambazo tumepitia ni kuwa pengine wasichana wanahamahama kutoka pahali huku wanaenda pahali pengine. Ngaje tumejaribu sana kufuatilia hawa penye wanaenda, kuwa wanaendelea kwa masomo. Serikali ikitakiwa kuhakikisha wahalifu wanaoendesha dhuluma hizo kwa watoto wa kike wanasakwa na kuadhibiwa. Wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha na wanafunzi hawa wanatayarishwa katika ufunguo huo wa maisha. Collins Shitebai, runinga ya Citizen, eneo la Serewo, kaunti ya Pokot, magharibi. Namshukuru sana kutoka kaunti.